Habari zenu, mambo vipi ndugu jamaa na marafiki? Karibuni tena katika channel yangu. Inaitwa Feitua Zanzibar. Leo tumekuja na kitu kipya kabisa. Channel hii inahusika na kutoa tours au inaonyesha tours ambazo tunakuwa tunafanya Zanzibar, na pia vile vile tunafundisha mambo mengi sana kuhusiana na teknolojia. Usiache kuwa pamoja na sisi kwa kusubscribe hapo chini na kubonyeza hicho kikengele kwa ajili ya kupata update zetu mpya ambazo zinakuwa zinafanyika kila baada ya wiki moja. Leo tumekuja na kitu kingine kabisa ambacho nitapenda niwafundishe jinsi gani unaweza kutengeneza video advertising kwa kutumia simu yako na ikapendeza kabisa. Kwenye simu yangu mimi nitatumia application moja inaitwa KineMaster Beta. Ni application ambayo inapatikana Play Store na inafanya kazi kwenye simu yoyote ile ya Android. Kama unavyoweza kuiona hapo. Yangu mimi ni ya kununua, ambayo unakuwa unanunua moja kwa moja. Ila ukiingia Play Store unaikuta ambayo ipo free. Sema tofauti kati ya kununua na ambayo iko free. Ambayo inakuwa iko free unakuta ina watermarks, logo ya watermarks hapa pembeni, ya kwa kumaanisha kwamba hii ni free version. Lakini ya kununua inakuwa haina watermarks kwa sababu nakuwa mimi ndo mmiliki halisi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, baada ya kuwa tumefungua KineMaster yetu, tunatengeneza hapa ambapo ni empty project. Baada ya kupress empty project, KineMaster yetu itafungua kama hivi unavyoweza kuiona. Nitaingiza background ambayo nataka nitumie wakati nataka kutengeneza hiyo video advertising. Video advertising inaendana na logo, kama upo na logo. Kama huna logo bali unataka kutengeneza video advertising pia unaweza, ila ni vyema zaidi kama utatumia logo yako vizuri, itapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa nitumie background nyeupe kama unavyoweza kuiona hapo. Nikisha kuwa tayari nimeiseti katika KineMaster yangu, nitaiselect hii background yangu ifike sekunde 10, kwamba niruhusu iweze kuplay kwa muda wa sekunde 10. Baada ya hapo nita press play hapo, kama unavyoona hapo inakwenda. Nitakachokifanya sasa katika mawazo yangu, ama ninachopenda niwafundisheni nyinyi, ni nitaingiza background nyingine, lakini nitatumia green hapa, so green sana, ile kama blue flani ya mbali hivi. Baada ya kuingiza hapo, nitaikuza kufanya kwamba ikae full screen. Baada ya hapo nita apply. Kiplay hapa utakuta ina play, lakini ile rangi nyeupe haionekani mpaka itakapofikia hiyo rangi ambayo nimeiweka nyingine mwisho, ndio ita play ile rangi nyeupe. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitaipa motion hii background ya chini ili iweze kufanya motion ya aina fulani nzuri. Nitaipress, nitakuja katika motion huku, animation motion, nita plus hapo, alafu nitaipeleka juu hivi kama unavyoweza kuiona mpaka mwisho iwe haionekani kabisa. Nita press okay, tarudisha niangalie. Kama unavyoweza kuona motion yetu hapo imekuwa acceptable ya. Kingine nitaingiza motion background nyingine ambayo yenyewe itakuwa ni tofauti kidogo na hiyo. Kama unavyoweza kuona hapo, nitaipress hapo, nitaibonyeza sehemu ya motion, nitapress motion hapo. Hii nitaishusha chini kama hivi, baadaye nitarudisha huku, nitapress ili kuangalia motion yangu imefikia wapi. Ndio kama unavyoweza kuona hapo. Kinachofuata baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitatafuta selection ambayo nitaselect ili iweze kuonyesha wakati nafanya zile video advertising, wakati nafanya ile video advertising
iweze kuonekana vizuri. Kwa utakuja mpaka hapa, napoona ndo inapoanza kuachia. Naifahamu, nita press hapo menu. Nitakwenda ndani, nitachukua logo yangu ambayo ndo logo ya tour au ya Fay Tour Zanzibar. Nitai select, nitaiweka position ambayo naitaka ikae. Nafahamu hapo vizuri tu. Nafahamu kiasi kwamba hapo ndo itakuwa inaonekana vizuri. Kama unavyoweza kuona hapo. Bisha nyuma kidogo. Nafahamu. Kwa nikirudisha nyuma nikiplay hapo utaiona kama milango nafunguka, alafu inaonyesha logo yako lakini haijaja na advertise nzuri, na maana nitaipress, nitaingizia in animation. Kwa mimi huwa napenda sana kutumia drop step, ila pia kuna nyingine ambazo ni nzuri tofauti na drop, zipo nyingi tu. Na pop pia imekaa vizuri. Press pop hapo. Nitaangalia speed yake, lakini basically inakuwa 1.0 inakuwa gani nzuri zaidi. Nita fly. Baada ya hapo nitarudisha nyuma, nitaangalia tena hapo. Tap. Imepress. Yes. Imependeza. Imependeza kama unavyoweza kuiona hapo. Tayari, lakini zaidi ningependa pia niingizie na maneno kama unavyoweza kuona, ili iweze kuleta taswira nzuri au muonekano mzuri. Takuja mpaka pale logo inapoanzia. Nita press hapa kwenye layer, nitaingiza text layer, nitaandika hapa. Nitaandika Pompa Fay Tours. Tours. Nika Fay Tours hapo. Nitaikuza ukubwa ambao nautaka mimi mwenyewe. Nafahamu. Baadaye nitakuja hapa katika fonti. Nitachagua fonti ambayo ni nzuri ama itapendeza katika kazi yangu. Naona sana huwa napenda kutumia hii hapa, Kindness Decoration. Ndio inapendeza vizuri, na apply. Baada kuwa nimeapply itaonekana kama hivyo. Pia kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri, napenda nitilie color. Nifahamu. Nitilie color ambazo zitakuwa ziko sawa na logo yangu. Hapo green. Okay. Ambayo chini kabisa huku nitachagua shadow. Shadow nitaweka blue. Shadow nitaweka blue. Alafu glow yake nitaweka njano. Hapo umetulia kabisa. Pamoja na online nitaweka njano vile vile. Nita apply. Kama unavyoweza kuona hapo imetulia. Lakini pia itakuwa haipo katika motion. Kwa hiyo na maana na yenyewe itabidi tuipatie motion kama ilivyopatiwa logo. Patie motion. Tay press. Utakuja katika in animation. Sana huwa napenda kutumia typing au letter to letter kwenye maneno. Inapendeza. Kama unavyoweza kuiona hapo. Ta apply. Tarudi tena mwisho wake hapa. Nitaingiza layer nyingine ambayo itamalizia jina la logo yangu ambayo ni Zanzibar. Ta apply hapo. Baadaye taiseti chap size ambayo naitaka. Hapo kama unavyoweza kuona, taingiza fonti kama kawaida, na nitumie fonti hii Bevan.
Hizi ni fonti ambazo zipo na zinapatikana pale ambapo unakuwa wewe, yani kwamba hiyo vision yako ni ya kununua, au vision ya Kine Master yako ni ya kununua, sio ya free. Na hata kama ni ya free watakupa font hizo, lakini basically utakuwa utazinunua, nyingine utazinunua online, nyingine utapewa free kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo baada kwa kuwa tumeingiza hilo Zanzibar, na lenyewe itabidi tulipe in motion. Taangalia motion ipi ambayo ni nzuri kwa kutumia. Motion ipi ni nzuri? Hiyo hapo side left. Kwa ukiplay kutoka mwanzo unakuta motion yako, video advertising yako inakuwa mfumo huo. Asante kwa kuangalia sehemu hii ya kwanza, ya usikose kuangalia sehemu ya pili. Ila pia usisahau subscribe video yetu hapo chini, pia bonyeza kikengele, comment ni kitu gani unataka kujifundisha, au kama una swali, una maoni, unaweza kuuliza. Karibu sana.